Three people were killed and 12 others injured following an accident at Kisaju on the Nairobi Namanga highway. This morning, the accident occurred when the Nairobi-bound matatu hit a lorry that was parked by the roadside. Isinya Sub-County Police Commander Patrick Manyasi says the bodies of the deceased, two of whom died on the spot, were taken to the Shalom Hospital morgue. Those injured were rushed to different hospitals in Kitengela. Kuna matatu yanayekana ilikuwa imetoka Namanga majira ya saa 11 asubuhi. Wakati hiyo roli ilikuwa imepigwa kwa barabara, ikakuja ikiwa imeigonga nyuma sababu amiste asubuhi. So dereva hakuweza kuona hiyo roli kulingana na vile ilikuwa imepakiwa kwa barabara. Ali lose control, akagonga hiyo lori because visibility ilikuwa poor because ya hiyo mist. Two people died on the spot. Wengine wako hospitali, minor injuries. Gari yenyewe haina hata hizi life savers za kuangalia, hata number plate wezi ona. Gari haina mataa, hiyo lori hakuna taa yoyote iko nayo. Lakini matatu utapata imeangaliwa, inachukuliwa, utawasikia saizi matatu ina makosa kwa sababu imeua watu ndio, lakini haijaua kuanguka. Hiyo lori ndio imeharibikiwa kwa barabara na haijatolewa na imeshinda hapo.